sababu ya safari hii ya ndugu yetu aliyetuacha mpendwa Patrick. Tunapoenda kumzidikisha aende mahali ambako umemwekea, tunaomba neema katika uwanja huu, tunaomba neema kwa kila dada, kwa kila ndugu, tunaomba neema kwa familia, tunaomba neema kwa wageni na marafiki wote. Baba, ibada hii iko mikononi mwako. Sisi hatuko hapa Bwana ili tuonekane, lakini tuwaomba wewe pekee uonekane na jina lako likaweze kutukuzwa, uinuliwe na utukuzwe. Tumiminie mvua ya na rehema na neema zako. Wewe umwema na wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Basi, naomba tuwa guide Bishop na wahubiri waketi, ndio niwapatie mwelekeo. Yes. Tafadhali ni my sister, can I get the receipts there? Wachungaji waikie na hapo. How? Hali ite taikiri. Pastors, munaweza jisqueeze pale. Magaiti. Fuata ya wa sister. Yes. Hallelujah. Na kwa sababu sasa naona zote tumesimama, kipindi cha kwanza tutaimba nyimbo za kuabudu, kisha hatimaye tuweze kuomba. Kila moja wetu tushukuru Mungu ni kwa sababu amekuwa mwema kwetu, alikuwa mwema kwa ndugu wetu, na hata hiyo maisha meishi yafaa tumwambie ni asante. Praise the name of the Lord. Ayubu alimuabudu Bwana hata wakati alipatwa na mambo mazito. Kwa hivyo hata sisi tufuate ndugu yetu Ayubu kumwambia Bwana astahili. Karibu mtu ongoze na nyimbo za kuabudu. Inua mkono wako mbele za Muumba wetu. Anza kumwambia Mungu ni asante. Sababu yeye ni Mungu na atabaki kwa Mungu. Yeye ambaye ametujalia siku ya leo. Yeye ametusaidia kuona jua. Ametuwezesha kusimama. Tunalo sababu la kumshukuru. Nibega tomo dada yi. Na kumwira nibega. Katika jina la Yesu. Sei na wale tonada kame aje. Anasema siku zote ainuliwe na himidiwe. Wakati wa haba ubaya na hata wakati wa usiri. Na sababu ametufanya mabaki wa wenye hai. Tutoe sadaka ya shukrani mbele zake. Turute hodhari ya kumwira ni thank you. Natumwambia ni asante. Natumwira ni wewe. Katika jina la Yesu. Thank you wale tuareje. Tunakushukuru. In the mighty name of Jesus. Maana umewezesha kila kitu. Yes, Lord God. Umesaidia baba familia kutulia baba. Tunakupa sifa zetu baba. Tukupa sifa zetu zote nini. Hakuna jambo tumefanya kusimama kwa unastahili Baba. Umetukuka ewe Bwana. Umetukuka ewe Bwana. We give you glory. Hakuna